Raila unapewa heshima. Mimi na kuheshimu kama babu yetu. Lakini si, mimi mturkana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno. Kuliko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi waturkana tulikupenda kama Yesu. Na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana ameangaika, wewe hujawahi pia nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapea nomination. Badala upea askulu nomination, unapea msichana yako. Hawa vijana wako na wako na tabu. Wanataka kazi. Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda. Hatukuchuki, lakini tunalia kama watoto wako. Ruto. Tunapenda Ruto kwa sababu alipea Ekwe Edhuro kiti. Akapeana viti. Hata kama mulikunywa ya leo iishe. Mimi ningependa kuuliza kwa ofisi yako, wewe utuandiki sisi? Wewe hakuna siku Muturukwana amepata nomination ya governor, ya MP, ya senator, hatujawahi pata, hata ya mbunge. Hata kama mimi sijapigia wewe kura, hodi wainua Muturukwana, lakini kukunyisha watoto pombe hivi ndio mnawakunyisha. Mimi siokopi, mimi naokopa Mungu na sitima. Napotikani ametukutanisha. Na vile Napotikani ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya Napotikani. Na sisi tutafata Napotikani. Napotikani alikuwa UDA, alikuwa Jubilee. Na vile tena Napotikani alikuwa URP. Napotikani alikuwa URP. Akiwa MCA. Ya tubia. Na mpaka ni kuambie baba yetu, ile kitu sisi tumekasirika, wachana na hawa walipelekwa asubuhi mali najua. Ile kitu tumekasirika, wewe ni baba yetu na wewe unatuweka kando. Unapeana nomination kwa makabila yote. Hakuna MP Muturukwana atasimama hapa aseme Raila amenipea nomination. Museimana ameteseka na wewe, ndio huyu yako mashinani anateseka, wewe hujampeleka. Nikimalizia, tunakukaribisha kama babu. Ingia kama babu.